Naam, ni Jumatano ya tarehe 19 mwezi Juni mwaka 2024. Hujambo popote pale ulipo na karibu ni kufahamisha yanayojiri. Mimi ni Wangeshi Mwangi. Mwenyekiti wa kamati ya fedha bunge la kitaifa Kuria Kimani amefichua kwamba alipokea takriban shilingi 168,000 kutoka kwa Wakenya waliotuma pesa kudhibitisha nambari yake ya simu. Kuria aliyesema hayo alipokuwa akiwasilisha mswada wa fedha mwaka wa 2024 ili kujadiliwa bungeni. To Kenyans, but also thank Kenyans that wrote to us through SMSs, that called us, and some of them, Honorable Speaker, were generous enough to send us 1 shilling and 2 shilling and 10 shillings to confirm whether our numbers are authentic. Honorable Speaker, I have written to the clerk wondering what to do with the 168,000 shillings that have been sent to my M-Pesa, because receiving these gifts from members of the public, Honorable Speaker, is against the state, the laws of this republic. And therefore, later I will be seeking your guidance on what to do with the money, because I tried reversing the 1 shilling and the 2 shilling and it was impossible. It came in hundreds of thousands. But for your generosity, Kenyans, I want to thank you and tell you that your views are well received. Nayo maandamano ya kupinga mswada wa sheria fedha hii leo yalielekea hadi kaunti ya Mombasa licha mvua kubwa kushuhudiwa eneo hilo. Mamia ya waandamanaji walikusanyika katika barabara za mji wa Mombasa kupinga mswada huo ambako polisi walikuwa kishika doria. Waandamanaji hao walikongamana katika eneo la Mapembeni kando ya barabara ya Moi wakishinikiza wabunge kupinga mswada huo uliowasilishwa bungeni ili kujadiliwa. Hapo kesho maandamano hayo yanatarajiwa kufanyika mjini Eldoret na katika kaunti za Laikipia, Garissa na Kisumu. Waziri wa Utalii Alfred Mutua amezindua sensa ya kitaifa ya wanyamapori ya mwaka 2024 mwaka 2025. Na akizungumza wakati wa uzinduzi huo, Mutua alisisitiza umuhimu wa kuhifadhi wanyamapori nchini kwa kufuatilia mienendo na kuunda sera zitakazohakikisha maisha marefu kwa wanyamapori katika makazi yao ya asili. Zoezi hilo litakaloendeshwa katika hifadhi mbalimbali kote nchini linalenga kutoa takwimu za kina kuhusu idadi ya wanyamapori. Na kufikia hapo ndo mwisho wa taarifa. Kwa habari hizi na zingine kwa njia ya kina, tembelea tovuti yetu ambayo ni www.capitalfm.co.ke. Mimi ni Wangeshi Mwangi. Kwaheri.